Sasa kuna baadhi ya watu wamenipigia simu nyingi wakitaka ufafanuzi juu ya unabii mkuu. Nikasema basi ni vizuri nilisemee jambo hili, kwa sababu jumuiya yetu ni jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na ni jumuiya ambayo inaheshimu kila mmoja imani yake na dini yake. Na tunaposema au wanaposema au anapoitwa kuwa ni nabii mkuu, je, anaitwa kwa istilahi ipi? Istilahi yetu sisi Waislamu au istilahi yao ndugu zetu wa Kristo? Kwa sababu kila watu wana istilahi zao katika swala la unabii. Sisi kama Waislamu tuna istilahi zetu. Kuna nabii, kuna rasulun. Tunaposema nabii katika Uislamu ni mtu ambaye aliyepewa utume lakini hajakalifishwa ule ujumbe aliopewa kuufikisha kwa wengine, lakini ni mtume, kama vile Nabiullahi Adam alayhi salatu wasalam. Anaitwa Nabiullahi Adam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini alichopewa hajalazimishwa akipeleke kwa wengine. Alafu kuna mwingine anaitwa rasulun. Rasulun ni mjumbe. Sasa rasulun ni yule ambaye amepewa utume akalazimishwa aufikishe huo ujumbe kwa wengine. Kwa hiyo kuna mwingine anaitwa nabiyun wa rasulun, yani mtume na ni mjumbe ambaye amekalifishwa kufikisha ujumbe huo. Sasa nilikuwa nataka niwaambie Waislamu kwamba sisi katika istilahi zetu na katika imani zetu kama Waislamu, la nabiyya ba'da Muhammadin, hakuna mtume baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunaona wenzetu wa Kristo, tunawasikia siku zote kuna manabii, kuna mitume. Sasa ni vizuri tukasoma vizuri kwamba haya ambayo wenzetu wanajinasibisha nayo vitabu vyetu, sasa kama yako kwenye vitabu vyao, tunawaacha na vitabu vyao kwamba kuna manabii na mitume. Tukija kwetu katika Uislamu, hakuna mtume baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona kwamba ni sala tu la kufahamu mambo haya na kuheshimiana vizuri. Mfano katika Biblia, tukisoma kina mazingi Biblia sana. Sasa ukisoma katika Waefeso 4 mstari wa 11 inasema kuhusu Yesu, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hiyo ni Waefeso 4:11 inasema hivyo. Na ukiangalia pia hiyo Waefeso 4 katika Biblia ya Kiarabu inasema, wa huwa a'ta al-ba'dha an yakunu rusulan wal ba'dha anbiya wal ba'dha mubashirin wal ba'dha ru'atan wa muallimin. Wa huwa a'ta al-ba'dha, naye alitoa baadhi, yani Yesu, ayakunu rusulan, wengine kuwa ni wajumbe, yani katoa katika watu wake, wanafunzi wake, wengine amewatuma kuwa wajumbe, wal ba'dha anbiya, na wengine tuma kuwa ni manabii. Sasa unabii huu mwenyewe Yesu alayhi, wal ba'dha mubashirin, na wengine ni wainjilisti. Mubashirina ni wale wainjilisti. Wal ba'dha ru'atan, na wengine kuwa ni wachungaji. Wanaotajwa na ndugu zetu wa Kristo ni unabii kwa mujibu wa vitabu vyao, kwamba sisi kama Waislamu hatuna sababu ya kupata shida juu ya mtu au kuitwa nabii mkuu. Sisi kama Waislamu si katika imani zetu juu ya hayo, lakini ni katika imani zao wao. Sasa jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inapokea watu wa imani zote, kwa kila mtu kwa mujibu wa andiko lake. Katika Mathayo 23:34 pia inasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Hiyo ni Mathayo 23:34, ambayo kwa Kiarabu ukisoma pia kwa Kiarabu pia ukisoma hiyo Mathayo inasema lidhalika ana ursilu ilaykum anbiya wa hukama wa kataba. Kutokana na hilo mimi ana ursilu ilaykum, yani Isa ibn Maryam au Yesu anasema mimi ninatuma kwenu anbiya, manabii, wa hukama na watu wenye hikma, wa kataba na waandishi. Kwa hiyo utaona kwamba istilahi ya unabii kwetu sisi Waislamu na wenzetu wa Kristo tunatofautiana. Kwa maana unabii unachukuliwa kwao ni kama wafuasi wa Yesu wanafuabu ya kutukwaza kwa sababu si letu. Hili ni jambo la imani yao. Kwetu sisi tukija katika Uislamu hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika sura al-Ahzab aya ya 40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammadi baba wa yoyote katika nyinyi, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, na yeye ndiye mtume wa mwisho, amehitimisha utume. Hakuna utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja kujieleza aliposema mathali wa mathalul anbiya kamathali rajulin bana daran fa atammaha wa akmalaha illa mawdi'a labina. Mathali wa mathalul anbiya, mfano wangu mimi Muhammad na kamathali rajulin bana daran, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyejenga nyumba, fa atammaha wa aktimiza ile nyumba na akaikamilisha vizuri kabisa, illa mawdi'a labina, isipokuwa sehemu moja tu ya tofali ikawa iko wazi haijakamilika. Faja'ala an-nasu yanzurunaha wa yata'ajjabuna anha, ikawa watu wanatazama lile jengo, ile nyumba, huku wanashangaa, nyumba nzuri lakini kuna tofali pale halijakamilika. Sasa Mtume anasema fa ana mawdi'u labina, mimi ndio mahala pa lile tofali. Jitu khatamtu al-anbiya, nimekuja kuhitimisha utume. La nabiyya ba'di wala rasul, hakuna mtume baada yangu wala hakuna mjumbe yote atakayekuja. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa mujibu wa imani za wenzetu wa Kristo uko utume ambao tunaona katika Biblia Yesu anawapa watu wake huo utume. Sasa watu watapoitwa manabii kwa imani za wenzetu, au kama huyo ambaye anaitwa nabii mkuu kwa imani za wenzetu, sisi kama Waislamu hatuna sababu ya kukwazika, kwa sababu si imani yetu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Judevi ambaye anaitwa kama nabii mkuu, anaitwa nabii mkuu kwa imani za wenzetu, si kwa imani zetu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo na kila mtu ana imani yake. Sisi kama Waislamu tutaendelea kuwa na mahusiano na watu wa dini zote na watu wa imani zote, na kwa kadri ya mtu anavyojiita au anavyoitwa na kutambulika kwa nafasi yake, lakini kila mmoja atabaki na imani yake. Kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuna watu wa madhehebu mbalimbali. Kuna mabudha mule, kuna watu pengine la dina lahum, hawana hata dini. Kuna watu wa namna mbalimbali, wengi tu, sijui Bahai, wengi tu, madhehebu mbalimbali. Lakini lengo letu si dini mseto, si kuwaleta pamoja katika ibada ya pamoja. Hakuna jambo hilo, hatutawaridhia na wala hawataturidhia juu ya jambo hilo. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatawaridhia mayahudi wala manasara mpaka muweze kufuata mila yao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwaridhia na wao hawezi kuturidhia, kwa maana hakuna dini mseto hapo. Kila mtu ataabudu kwa namna yake, isipokuwa tunachofanya ni kuleta mahusiano ya kibinadamu, kuishi kwa pamoja, kupeana amani kwa pamoja. Na ndio maana tuna madaktari wa namna zote, wa Kristo, Waislamu, tuna walimu wa namna zote, wa Kristo na Waislamu. Wala uwezi ukasema kwamba nataka nisomeshwe na huyu Muislamu tu au Mkristo tu, au nitibiwe na Muislamu tu na Mkristo tu, au damu yangu huyo mgonjwa wangu atiwe damu ya Muislamu mwenzangu au ya Mkristo mwenzangu. La, mambo yale ya insania,
ambayo Uislamu umeelekeza ndiyo ambayo yanawaleta wanajaimati pamoja, ni mambo ya kibinadamu. Kwa hiyo nimesema kwamba nitoe ufafanuzi jambo hili baada ya watu kuona mlezi wetu Mheshimiwa Judevi, wengine wakawa wameniuliza na hivi na vile, lakini ufafanuzi ni kwamba sisi tunaendelea kuheshimiana juu ya imani zetu, na hizo ni imani za kila mmoja wetu, na tutaendelea kuheshimiana kila mmoja kwa nafasi yake anayoitwa, anayofahamika, lakini siku zote kila mmoja aendelee kulinda imani yake, na huu ndio msingi. Kila mmoja aendelee kulinda imani yake, na kama unamhitaji mtu basi unampiga da'wa, unamhubiria, akikuelewa atakufuata. Na hii ndio kazi ambayo sisi tumepewa kama Waislamu, kuwaita wengine. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.